Habari za wakati huu mpenzi wa tamthilia, ni wasaa mwingine hapa G Hamasa, na leo tunatupa jicho kwenye mzigo wa hatari uliokuwa unasubiriwa kwa hamu. Lakini kabla hatujazama kwenye siri hizi nzito, nina mchongo mmoja kwa ajili yako. Tukifikisha comments 50 tu kwenye video hii na tupia mzigo wa muendelezo wenye balaa zito zaidi, hakikisha unadondosha comment yako sasa hivi ili usipitwe. Pia usisahau kugonga alama ya like hapo chini na kuminya subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uwe mwanafamilia wa kwanza kupata habari hizi. Mambo yanaanza kwa siri nzito pale Azize anapoamua kufanya uamuzi wa hatari. Anataka kukutana na adui yake bila Devran kujua, jambo ambalo ni sawa na kujiingiza mdomoni mwa mamba. Mesut anaogopa, anajua hii ni safari ya kifo, lakini Azize amedhamiria kulinda mustakabali wa wadogo zake kwa gharama yoyote. Wakati huo huo, Devran anaonyesha ufundi wake. Ameshajua kuna wasaliti na anawacheki usoni akisema, jifunzeni kuamini hisia zangu. Mwamba ameshastukia mtego wa Kevi mapema mno. Huku mtaani, hali ya Zeliha inazidi kuwa tete kiroho na kimwili. Ghafla, Bahara anatokea na kuanza kumchamba Zeliha kuhusu Yusuf. Bahara anajifanya anajali ustawi wa Yusuf, lakini Zeliha anamtolea uvivu na kumwambia ukweli mchungu. Hapa kuna moto tayari, usilete uvivu wako mlangoni kwangu. Zeliha amechafukwa na safari hii hataki utani na mtu yoyote anayeingilia mapenzi yake. Lakini hapa ndipo utamu wa simulizi hii ulipo. Nekla amechoka kuonewa na kuonekana mnyonge. Anaingia kwenye chumba cha Devran, anavunja draw na kutoa chuma, na maanisha bunduki. Emrah anatetemeka kwa hofu, lakini Nekla anasimama imara na kusema, tayari nimeshapoteza mtoto mmoja, sitakubali kumpoteza mwingine. Nekla amebadilika na kuwa askari, na mshikaji Emrah anabaki anaduaa kuona ujasiri wa Nekla uliopambwa na silaha mkononi. Kitu ambacho hakuna mtu alikitegemea ni mabadiliko ya ghafla ya kijana mpole Jemo. Leo hii Jemo ameachana na upole wake na kuamua kuwa muumizaji ili kulipiza kisasi cha wazazi wake. Wakati huo huo kule Chiftiki, Keviana alidhani amewatega Alaz, kumbe amejitega mwenyewe. Azize anamkabili Keviana uso kwa uso, huku kule nyumbani Hashmet baba na Nekla wakiwa wamejipanga kumlinda kila mmoja. Nekla anashusha risasi ya kwanza na kumtandika mtu wa Kevi bila kutarajia. Hashmet baba naye anatokea na jeshi lake akisema, hapa ni mtaani kwangu, haguswi mtu hapa. Mwisho wa siku, Keviana amekutana na mwisho wake, na familia ya Alaz sasa inapumua kwa mara ya kwanza. Devran na Azize wameshinda vita, lakini je, ushindi huu utadumu kwa muda gani? Na nini hatima ya Yusuf na Zeliha? Kumbuka kutupia comments zikifika 50 tu, na tupia muendelezo wenye visa vizito zaidi. Tafadhali gonga alama ya like, minya subscribe na uandike neno muendelezo hapo chini. Ni G Hamasa, mpaka wakati mwingine, tuko pamoja.